Usichagae kwa nini na kafi expensive exquisite. Dio, hapa dio kuogeswa kwa mchala kumenifikita. Dio, ukiniagaria kutoka dushini, nimefan designer. Dio, ukiniagaria nywere, nimetegeneswa na Charles. Charles ni kiateka wa broti zetu. Dio, guo nimevaa DNG, yani Dorshe na Gafana. Dio, ukiagaria kiatu, nimevaa CK, Carfin na Kerago. Ni my cousin. Dio, earling yani midira, hisi ni kasi ya mikono yagu, yani ni man-made. Dio, ukiniagaria hapa shini kwa kifuri shamasho, hapa kwa boto. Dio, nimepaka eye chando ya huyu mtu anaitwa Lulon. Dio, pia nikifita-fita hivi, utasikia kalufu kama nukato. Dio, nimefaka ya huyo mtu anaitwa Hugo. Dio, Hugo Mboss. Leo ni ndambo reson. Kwa hifo ukisikia usigisi, chikiria nitakwambia mari utaiwashiria. Dio, Leo tunaogerelea kuhusu musamiati wa mafabo. Mafabo ni nini? Mafabo ni kutojiamini. Mafabo ni kujituku. Mafabo ni doubt. Unajiagaria hivi kwa kioo, unachidwa kwa nini unafanana na Wamarwa. Dio, kuna maneno wakadha abaso mnatumia kwa mafabo na hamusierewi. Kuna neno kanta na sio kanta loli, ni kanta. Kanta ni nini? Kanta ni lagi nyeusi inayopakwa kwenye mfi. Inapakwa kwenye mfi ili kufukusa use. Mfano katika sentensi, Shashir amekataa na use. Kwa hivyo anafaka kanta ili afanane na usho wake. Dio, kuna neno ingine ambayo ni dewe. Dewe ni nini? Dewe ni tudu linalotoborewa kwenye sehemu ya shini ya sikio, hapa kwa sikio. Dio, ni machimo nyingi kwa mwili. Ni machimo nyingi. Mufano katika sentensi na uko na dewe nyingi. Dio, kuna neno ingine ambayo ni kujishubua.
kujishubua, si hii kujishubua ingine, ah, unanishubua, si hiyo kujishubua. Ni kujishubua. Kujishubua ni brushing. Inaitwa brushing. Brushing ni kujifaka kitu shoshote kinasho shubua gosi. Dio, kitu shoshote kinasho shubua gosi, dio ufanane mweupe kama mwalimu wenyu wa Kiswahili. Dio, lakini kuna wengine wakijishubua gosi, wanasahao mahali kwingine, kama huku kwa todhongwa, huku kwa todhongwa huku, lagi inakataa kufika huko. Dio, mwalimu wenyu wa home science ayuko allowed, ameeda healing ya sosion, kwa hifo ameniwashia kasi, ni wafudiche. Dio, reo tunafika, si kufika kufika, reo tunaogerea kuhusu upichi. Upichi. Upichi ni nini? Ni mshaganyiko wa shakura. Dio, kala tukafishi fiasi malagwa mahidi dania, arafu mwagiria maji na kuwa na dhufu. Dio, hiyo ni shakura delicious. Ni shakura yame. Dio, ni superb. Dio, lakini reo, reo, reo tunafika ugari. Reo tunafika ugari. Kuna recipe ya ugari. Rasima ukue na uga, na maji, na ja. Dio, tuko na process ya kufika ugari, yani plotija. Dio, ocha mukono. Ukisha ocha mukono, eda kwa duka. Eda ukanunue uga. Kupika ugari ni kama siasa. Siko na uga nyigi kama shama sa siasa. Tuko na febe, tuko na jibi, tuko na shujaa, tuko na dofu, shagua ni rako. Na tuko na hii gine hainaga jina, uga wa kufima. Hiyo sikuile itapata jina, nitawaabia. Dio, fika nyubani. Fika nyubani, ocha mukono. Unaweza kuwa umejikuna sehemu zingine abaso hasijulikani. Dio, wekelea maji kiasi abasho unataka tuboni yako, sio yagu. Dio, ukisha wekelea maji, goja maji ishemuke. Hii diyo kugoja. Ama utoko uko ije wedo ukasegenyane na wanawake. Diyo muogerechane ni nini iko current. Mneza ogerelea kethi kilozo alafu mseme huu amepitwa na wakati. Diyo, ama muulisane kwa nini junior na ito junior na ni muse. Diyo, hamuna kitu igide ya kuogerelea, ludi kwa nyumba. Maji imeshemuka. Maji imeshemuka na lazima ugoje maji yako ishemuke horororororo. Lazima ikuwe na mbambos. Dio, nyigi sana. Otherwise, utakula ugari, stroka uji, alafu ugari yako itakuwa imekedhororiwa. Agaria, agaria maji yako. Agaria maji yako imeshemuka. Jiurise maswari. Ugari ni kujiurisa maswari. Dio, kama umetoka fade hii ya huku kwetu, ukiagaria maji imeshemuka, ukiagaria hifi unajiurisa maswari. Kama mimi na muse wagu, tuko hifi. Kama hamuko hifi, kama hamuko hifi, hiyo maji ni yake. Dio, na kama
umetoka hii fade ingine ya ukabani, kama umetoka fade ya ukabani, gojea maji ipoe, ukunywe maji, maji ni uhai. Huwa mujaja, dio. Kama umetoka fade ya western, shukua kuku, iweke kwa maji toa manyoya. Dio, mwagiria uga, uwaze kukada ugari yako. Rasima ukade ugari baka ichikane. Dio, kama umetoka fade sa huku kwetu, kuna aina tatu ya ugari. Kuna lojo, kuna gumu kidogo na kuna gumu. Dio, fade ya kwetu tunakuraga lojo, gumu kidogo, lojo, yani tunasheseaga. Hapo katekate. Dio, kwa hivyo, fadhali kwenda national. Dio, ugari yako ikishachikana, gojea halufu. Kama hautocheki na hiyo, shukua ugari yako, uigogeshe kwa ukuta. Ikiludi, ujue haichaifa. Ikiaguka, toa ugari yako. Dio, mala unasikia kaalufu kanakuja, kakieda. Kanakuja, kakieda. Alafu, finare, alufu dio hii na wewe. Kuja ugari yako. Ugari ni chep. Lazima uikuje fisuri, alafu rudi ufakue. Sita kuabia kuhusu ni boga gani utatumia. Hila tu kitu naweza kuabia. Washana na kuku na ngobe siko na wenyewe. Dio, kwa kamusi ya leo ya mwarimu, kamusi ya reo ya mwarimu, dio, neno abaro tunaro agasia ni neno kikuku. Kikuku ni nini? Ni bagiri inayofariwa mkononi kuogesa ulebo. Mufano katika sentensi, James alikuwa akieda Nyeri kama amefaa kikuku. Kwa kasi ya sianda, nigetaka munimarisie incha ifuatayo. Usikojoe hapa. Arama ya dukuduku.